Hey, manzi, e COVID. Inabeba watu, whether either wave ni mbaya. I don't even know mbona watu waamini kuna COVID. Hii ni biashara bana, wanatafuta kufanya tu panic. Ndio watu waambie tukubali vaccine. Wewe utasikia numbers have become names and the names zimekuwa watu tunajua. Ndio, lakini it's not that bad. Wanatry tu kuuza vaccine bana. Kuuza vaccine. Bora sasa ile vaccine imekame, the numbers inakuwa high. Sisi nafaa kuenda down. Sini watu wali let down their guard. Bana, mbona sasa ile vaccine imekame. Because hii ni repercussions za watu December sijui nini. Na pia usipochunga pia, hata hii Easter, God forbid, watu bado wanasijui kujiachilia nini. Biashara ni biashara bana. Hapana, fuateni. Wanataka watu wapanic, ndio sasa tukimbilie vaccine iko eh maze. Watu kama nyinyi ikitotumaliza. Watu kama nyinyi mtakangi kuwa corrected. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Hii hesabu nimeionea mbali sana. Nimeionea mbali sana. Sisi tutakunywa ndimu, tukule garlic, tukule ginger. Basi mbona unafanya hivyo kama unaamini haiko? Hiyo ni vitu hata wazee wetu walikuwa wanafanya kitambo, si eti ni juu. No, una reason comes I by the way. No, you una reason comes I. But anyway, wasikiza tu. Nothing is real. Kaa tu safe. Mbona hutaki kusikia? Kaa tu safe. Wachana na maraundi mob. Vaa mask. Hebu jiulize tu. Ugonjwa imekam, tangu lini hata vaccine imefuata tu ugonjwa hivyo. Hii vaccine imedevelopiwa tu juzi na imeshaanza kupeanwa. Wewe hata uwezi jiuliza hii gonjwa ilitoka wapi? Hii ni problem with a solution following. Najua kuna saying that tunasemanga do not argue with them. Nini person? People might not. So now unataka kunitusi? Tunyamazie tu hapo. Eh? Memalize story.